ilikuwa Jubilee. Na ile kwa dilio na umoja tutijua tu hizi sema ni nini niendelea kina faith au wote tulikuwa nao Jubilee. Na pale wale walikuwa viongozi wetu waliachana hatujui kuiendaje. Mimi na kina kanini tukasema mwanane wii niaritae na gitio. Na hata wakati huu sisi hatujachukua chama ya Jubilee na ni vizuri niseme na kanini na wenzetu. Ni vile katiba inasema baada ya miezi sita yule ambaye ni rais mstaafu hafai kuwa katika kiti chochote cha siasa. Atodonia gire kwa ugano kogeroga merera kiama. Ndio na kanini zoki wa Jubilee yale na Jubilee gana ya 77 na sasa hivi tuko na wajumbe 28. Tukiza tutiwa tena kuona kiama negea kuwa na todo gaini ya tura adimete na ni tukie tena ambere na kugia na uge tukiza tunyitere Jubilee. Mamu eda Jubilee kue ni mwoto tohoera nekwada kumutuma todo idwe togida tukwa da maandamano. Mimi ni mama na ni vibaya sana wakati tunasema maandamano itaendelea wakati watoto wetu wanaenda shule. Hivi mumeona watoto ambao wamepigwa na tear gas, watoto wakifaint wakitoka shule. Hiyo ni haki kweli? Tumeona mali ikiharibiwa. Hiyo expressway ilikuwa ni legacy yetu Jubilee. Sasa wameenda wakavandalize. Na tena tumesikia mamilioni ya pesa itatumika. Hiyo milioni itatumika kwa Raila ama kwa sisi wananchi. So we are against. Na ni vizuri hata hawa wakue fine. Tunatengeneza, kuna mjumbe mmoja ambaye ametoka Embu amesema atakuja na one law ambayo sasa wewe ukiita watu maandamano it is possible for you to be charged na ukuwe responsible. Kama umetuma vijana waharibu mali na wewe uchukue responsibility, wewe na familia yako mlipe hiyo mali. Kwa sababu hakuna haja ya kwenda kuharibu. Biashara zimefungwa. Sasa mkiambia watu wavae sufuria kwa kichwa, kitokego hiki hapo ndo kiganira sufuria. Wakivaa sufuria kwa kichwa jioni watapeleka chakula nyumbani. We are saying there is a solution. Sisi wenyewe ambao ni wajumbe tukae kwenye bunge tuthondeke maundo nivuo kwa gire kalatiguo. Mambo haijakuwa mazuri kabisa, lakini tukishikana pamoja they are very great brains here. This nation will go far. But every time we do demonstration tunarudisha nchi yetu nyuma. And if Kenya burns we all burn in it. Kana kwenda modo ina monyaka. You know tugire kwagero kwagera yodo wadha shia Jehova. Kaga yotari. Namweteke tiyoguo. Menye mwa. Kwa mwana hana tatu mwana adhi uwa mwaka soka na duda. Odo wapaki yona mahoya, otoragi yona ke. Todo kere kwa terere. Ori adege wapaki redi ya hinyoshi wako mboka nguwa mwiga kake. Mbotiga kiri ganero, msisahau ya kwamba. Hii serikali mulianzia na maombi. Na vile Mungu aliwapatia muendelee na mao. Mimi nawaomba kwa heshima. Najua kumekuwa na vita nyingi sana kwa kanisa. Lakini mimi ningeomba tuombe. Na ya mwisho mimi ni wa kanisa ya Mungu anayeko ni hapa. Aidio na rigiji tu kumani. Kwa mwuko mwuko keno wa PCA. Kwa mwuko ya huli ya kiogo. Kwa mwuko tu. Na wakere kwa ina mashira iko mina mana. Kwa asidire na rato soke igotine. Na mwuko mwuko ya tuwa tuwa heri ya mashira maya. Totile na uru magai. Na watire dutire no dhayo na tuko da kema kiroga me. Nikuwa rutika tumia ajube ya muona nini tukoro turia igi. Kwa hivyo ituwa mura adime muno dikuwa da wakiri ya hau. Kwa da kweta ajube ya shio de tuma. Na wale ambao tumekuja nao kwa Jubilee ili. Kwa hivyo atumia huko dona mwede teru iboi. Muno hii. Mego kato ina mudanyo. Kwa hivyo ituwa mura adime tunawapenda sana. Tuwa mbelele kuombea inchi ya Kenya. Mungu wabariki.